Going to learn about from Ghana. Anybody in the idea? In the lecture of Ghana. Yeah. In your office? Yeah. Yes. Don't have manners. How about your office? Manasoma? Yeah. I'm talking to you. You go and attack lecture to be a nilikuwa nataka ku change course najua nilikuwa nafanya nini nilikuwa nafanya IT lakini sasa hata nimekuja tu kwa hiyo tukija at least nifanye tu hata nini nifanye tu hata Kiswahili unajua angalia tu sasa kidogo tu hivi unajua uko wanaume ni wengi unasipigia kelele wewe ni sasa change course wala change hapa course si unajenja kwa lecture uko yeye ndio education kozi yetu tulieni muone kozi yetu wanaume wamejaa hivi alafu lecture angalia yani uko na demo wawili alafu angalia jamani mmoja mnikubalie tu niingie hapa bwana yana think hapa hapa tulieni kwanza bwana wacha tu ni sasa hii direct tulieni ah kwendeni nyinyi wajinga kwendeni ndelevu na masomo machana huu. Let's continue.